Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, Bwana wetu. Mimi ni mchungaji Nganga wa Kenya Assemblies of God Eldoret Christian Center. Ninawakaribisha katika ibada yetu ya siku ya leo kupitia mtandao. Baba wetu wa mbinguni ametupa nafasi nyingine ya kusikia neno la Mungu, kwa sababu kama vile tulisema ni kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Neno letu la leo kungali matumaini. Bado tuna matumaini kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa matumaini. Ningependa tusome maandiko matakatifu katika Numbers au Hesabu mlango wake wa 20 na mstari wake wa 4 ambao inasema maneno haya. Wakasafiri kutoka mlima wa Holi kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnungunikia Mungu na Musa, mbona umetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapo chakula, hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana katuma nyoka za moto kati ya watu, wakaumwa, watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumenungunikia Mungu, na wewe utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweka juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa atazamapo ataishi. Baba wetu wa mbinguni, asante kwa neno lako. Bwana, tunakuomba utubariki tunapolisikiza, kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Katika jina safi la Yesu aliye Bwana na mbezi wetu tumeomba. Kama vile nimewaambia, ni kwamba kungali matumaini hata wakati kama huu ambapo tuna janga, tuna shida, kwamba hatuwezi tukakutana kanisani, na ni haki na ni vema. Lakini hata hivyo tungali na matumaini hata wakati huu ambapo kuna magonjwa. Mungu anatupa suluhisho kupitia neno lake, kwamba tunaweza mtazama na kumwangalia yeye. Kama vile tumesoma, wana wa Israeli walipofika jangwani, wakaenda wakafika kwa Wakanani, na hapo mstari wa kwanza inazungumza, inasema wakamuomba Mungu, wakaatakiwa na wale Wakanani, na wengine wao wakatekwa nyara, na wengi wakawa wamevunjika moyo. Wakaenda kwa Mungu, wakamwahidia Mungu maneno haya, kwamba Bwana, ukitupa hawa watu, ukiwaweka chini ya mikono yetu, ukiwaweka tuwashinde, basi tutakuishia. Wakamwahidi Mungu maneno haya, na Mungu akawapa wale Wakanani, wakawashinda, wakawapiga, wakawashinda, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na wao, kwamba Mungu aliwasikiza na akawapa wale watu, akawapa wale waliowashinda na kuteka wengine baadhi yao nyara. Biblia inatuambia walipowashinda wakaendea njia Edomu, na walipokuwa wanaendea katika ile njia, ilikuwa na ugumu mwingi, ilikuwa na shida nyingi. Watu wale walikuwa wamezoea mana, walikuwa wamekula chakula ya mana, na walikuwa wamesikia sio kitamu kama vile walifikiri ni kitamu. Wakaanza kukinai kile chakula, na wakaanza kunungunika.
wakaanza kunena mabaya, wakaanza kuzungumza yasivyo mbele za Mungu, wakasema Mungu na Musa mlitutoa Misri na ili mje mtuangamize mahali hapa. Si kweli. Mungu alikuwa amewapa ushindi mwingi. Alikuwa amewapitishia katika bahari ya Shamu. Walikuwa wamepigana vita, walikuwa wameshinda na Mungu aliwapa ushindi mwingi. Lakini hapa walikata tamaa kwa ile ugumu waliokuwa nao. Kama vile Wakenya wengi, dunia nzima inakata tamaa kwa sababu ya magonjwa ambao inawaua watu wengi. Thousands of people wanaangamia kwa sababu ya huu ugonjwa wa COVID-19. Na hivyo wengi wanahuzuni, wengi wana hofu, wengi wanakuwa na shida. Kutakuwaje? Kama Kenya tunauliza kutakuwaje, lakini wacha niseme Mungu angali katika kiti chake cha enzi na anaweza kutupitisha na kutupeleka mbele, kwa sababu yeye ndiye yule Mungu wa jana, leo na hata milele. Waliponung'unika, Mungu aliachilia mapigo, aliachilia nyoka wa moto wakaja wakawauma, na watu wengi wakafa. Kama vile tunaona wengi wakifa, hii haichagui ni watu gani, haichagui ni wakubwa ni wadogo. Hii ugonjwa wa COVID-19 haichagui ni nani, kwa sababu tukitazama kama sasa Amerika, tukitazama kule Italy, tukitazama maeneo ambayo watu wanasema ni mataifa walio wakubwa, walio na utajiri, wengine wamekufa kwa njia kubwa. Bwana ameturehemu. Na hivyo walikufa kwa sababu ya nyoka waliowauma, na wakakimbia kwa Musa, mtumishi wake Mungu, akawaambia tuombee kwa sababu sisi tumetenda dhambi, tumefanya kinyume, tumenung'unika kinyume cha Mungu, tumekataa kusikiza Mungu, tumesikia vibaya kwa sababu tumepitia hiyo, na hiyo ndio sababu nyoka wametuuma. Tuombee kwa Mungu na ili atusamehe. Musa akaenda mbele za Mungu, akamuita Mungu, akamulilia na akamwambia, Baba, utusamehe dhambi ambayo tumefanya. Na kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema, ni Mungu ambaye anatujali, anatupenda, ni Mungu ambaye amejaa upendo kwetu, Mungu akamwagiza Musa na kumwambia, tengeneza nyoka ya shaba. Na Musa alipotengeneza nyoka wa shaba, Biblia inatuambia akawaambia, yeyote yule atakayetazama yule nyoka, yeye ataishi, hata kufa. Kwa hivyo ilikuwa ni uamuzi wa mtu, ilikuwa ni mtu aamue akutazama nyoka au kutotazama nyoka. Wale wote waliotazama yule nyoka walipona. Wale wote ambao hawakutazama ile nyoka walikufa, na watu wengi wakafa kwa sababu ya maamuzi yao. Nasi tuna maamuzi ya kufanya tunapoenda mbele za Mungu. Tuna mambo yale ambayo tunaweza amua, na ili tuweze kufanya tuweze kupona, serikali imekuja na suluhisho hili kwamba tunawe mikono kila wakati, tunanawa mikono, na ile germs ikiwa imeshikilia mahala, tukiguza mahali pale na imekuwa katika mikono yetu, tunaisafisha. Nataka kusema hivi, Yesu Kristo mwana wa Mungu ameinuliwa juu, na yeyote yule atakayemtazama, neno lake lasema hivi, yeyote atakayelitia jina la Bwana atapata wokovu. Iwapo tutamtazama Yesu na kumwambia Yesu, njoo katika maisha yetu, Bwana Yesu, tuoshe, tutengeneze, tuunde, tukinge, neno lake limesema yeyote atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
Yeyote atakayeomba chochote kile atakachokiomba, Mungu wa mbinguni atatenda. Na hili jina lake lisifiwe. Nataka kuambia wapendwa, ndugu zangu, ukiwa nyumbani, ukiwa mahali popote uliko, Mkenya yeyote, yeyote yule ambaye atamwita Yesu atapata uponyaji wake Yesu. Maamuzi ni yetu sisi wa Kenya. Tujipeane kwa Mungu, tupeane maisha yetu kwake Mungu, na ili Mungu wetu aturehemu. Kuna mambo matano hivi ningependa kutaja na kusema hivi. Wakati mwingine tunaona kana ni nguvu zetu zinatulinda, linalinda Kenya. Tumefurahia kuwa na amani Kenya. Na wakati mwingine tunapopata raha, tunasahau yule Mungu ametutoa katika janga, ametutoa katika utumwa. Wakati mwingine tunasahau Mungu. Nataka kuambia ndugu zangu, acha tuweke Mungu wetu maanani. Acha tumupe nafasi yake ya kwanza. Tukiwa wa Kenya wote, tukiwa taifa la Kenya, acha Mungu awe Mungu wetu. Na ili tumtazame yeye. Tukimtazama Mungu, nchi yetu itapona. Jambo lingine, labda tulinungunika kwa mambo haya au yale mengine. Tumenungunika kwa sababu ya viongozi wetu. Tumenungunika kwa sababu ya wachungaji wetu. Tumenungunika kwa ajili ya mambo haya na yale. Acha tumwambie Mungu atusamehe. Tunapolipend, neno lake lasema, watu wangu walioitwa kwa jina langu watakaponyenyekea na kuacha njia zao mbaya na kugeuka kumwelekea Mungu, Mungu wa mbinguni atasikia akiwa juu mbinguni na atakuja kuiponya nchi yetu. Mungu yuko tayari kuiponya nchi yetu iwapo sisi tutamwita na kumwambia, Baba tusamehe. Jambo la nne ambalo ningependa kutaja, suluhisho haliko kwa wanadamu, kwa sababu mataifa makubwa hawana suluhisho. Wameshindwa. Lakini kuna Mungu juu mbinguni ambao tunamwamini, ambao tunapomwendea, yeye ni mwaminifu kwa neno lake. Ana suluhisho la magonjwa haya, ana suluhisho ya shida ulio nayo, ana suluhisho la nyumba yako wewe, ana suluhisho kwa ajili ya watoto wako ambao hauko pamoja na wao, una hofu kwa ajili ya wao. Mwite huyu Bwana, liite jina lake, mpe nafasi katika watoto wako. Acha Mungu alete suluhu. Naamini na moyo wangu wote kwamba Mungu wetu ambao tunamwamini ana suluhu. Wana wa Israeli waliponyenyekea na kuambia Musa wamekosa, Mungu aliwapa suluhisho. Na wote waliotazama nyoka yule wa shaba, wote walipata kupona, nasi wa Kenya, kwa sababu tuko hapa na Mungu anatujali na anatupenda. Hata sasa angali anatupenda, ana suluhisho juu ya maisha yetu. Tuachie Mungu nafasi yake, tumpe nafasi ya kutuponya. Yeye yuko tayari kwa maisha yetu. Ukisoma katika Proverbs au Methali 3 mstari wa 5 kuendelea, inatuambia hivi, tumtumainie Mungu. Ndugu zangu, tumtumainie Mungu. Tusitegemee akili zetu, tusitegemee mawazo yetu, tusiangalie pesa zetu, mali yetu, yale ambayo tulio nayo. Haya yaweza kuwa bure pasipo Mungu. Lakini tunapomtegemea Mungu, tunapomwomba njia zetu, yeye ni mwaminifu, yeye ni wa kweli. Amesema pale kwamba ataongoza nyayo zetu, njia zetu atatupa. Tunapoacha kujitegemea, tunamtegemea yeye. Yeye ni mwaminifu na wa kweli. Mungu wetu anawapenda. Mungu wetu anapenda Kenya. Mungu wetu anapenda taifa hili.
Jambo moja nitawauliza, tuendelee kushikilia yale serikali yetu imetuuliza, tukae nyumbani kwa wakati wake, tunawe mikono yetu, tuweze kukua distance na kujiepusha na mambo ambao yanaweza lete haya magonjwa karibu nasi, tujiepushe. Na naamini na moyo wangu, hivi karibuni Bwana anaenenda kuiponya nchi yetu, na hii itakuwa historia, kwa sababu niliwaambia jana kwamba lolote lililo na mwanzo, na hili lina mwanzo na lina mwisho, litakwisha na tutarejea kuendelea na maisha yetu ya kawaida, na tutabarikiwa. Kenya, kuna matumaini. Ndugu zangu, kuna matumaini. Mahala ambapo tuko sasa hatutakuwa, kwa sababu pale mbele kuna matumaini makubwa. Ni Mungu ameahidi kutupa future. Na kama vile nimewaambia, Kenya tunaenenda mbele. Kanisa la Kristo linaenenda mbele, na tutaenenda mbali. Tutawahubiri mataifa, kwa sababu Mungu ameahidi hivyo. Nasema Mungu awabariki sana. Tunawapenda, tunawajali. Mimi mchungaji wenu ninawapenda sana wapendwa wetu, kwa sababu ninyi ni wa muhimu. Beleza Mungu, ninyi ni wa maana, kwa sababu Mungu anawapenda. Asante na Mungu awabariki. Nataka tuombe pamoja. Baba wetu wa mbinguni, na kushukuru kwa sababu ya dada zetu, ndugu zetu ambao wanatutazama katika hali hii tulio nayo. Mungu wetu wa mbinguni, najua kwamba wengine wanauliza tutafanya nini, tutaenenda wapi, tutakula nini. Baba wa mbinguni, ebu kusiwe na hata mmoja wetu atakapokufa kwa ajili ya njaa, na pia kusiwe na hata mmoja wetu atakayekufa kwa sababu ya magonjwa. Baba mtakatifu wa mbinguni, achilia neema yako juu ya maisha yako yao. Mungu wetu, achilia neema yako ikawatosha Mungu, kama vile tulitangulia kusema mwaka huu tukianza ni mwaka wa neema. Hata sasa tunatazama neema yako itutoshe, kama vile ulimwambia Paul kwamba neema yako inamtosha. Twaomba neema Baba itutoshe Mungu wetu, na neema yako ikiwa pamoja nasi hakuna kitu chochote kitatudhuru, kwa sababu wewe uu pamoja nasi. Tubariki na utuinue, kwa sababu natujali. Asante Mungu wetu, kwa sababu umetupenda. Baba, naombea walio na maumivu na magonjwa. Nasema hivi, magonjwa na maumivu ukaondoka sasa katika jina la Yesu Kristo. Aliye na matatizo mengine, nasema matatizo haya nayakemea katika jina la Yesu Kristo. Uwepo wa Bwana uwe pamoja nanyi, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Takatifu. Amen. Mungu awabariki. Twende kwa amani. Tuendelee kushikilia. Ninawapenda, ninawajali, ninawaombea kila siku. Bwana awabariki. Kila Jumapili tutakuwa na ibada hii hapa kanisani. Bwana awabariki.